kuendeleza maisha ya kuwa yatima. Sijui kama wote tunakubaliana. Akawa mtoto yatima na wadogo zake wengine wote. Nisimulie kwa kifupi. Basi yeye mwenzetu aliendelea na masomo, lakini sio masomo tena ya sekondari kwa sababu ya familia yake kuwa yeye ni miongoni mwa watu ambao ni tegemezi, walimtegemea. Alifanya kazi kidogo hapa Mackay House na baadaye akaenda kusoma huko Australia. Lakini kama walika yetu wote tunavyofahamu mila zetu za Kigogo, utani huko tu tulikuwa tunaendelea kutaniana, tunataniana tu. Hata alipokwenda masomoni tunamtania tu, tunataniana wote kama walika moja. Na katika utani huo, utani ni mwingi tu, tunataniana, anatutania, tunataniana kama vile wote mnavyofahamu. Wenzetu wa Gogo na wenzetu wa Masai wanajua sana ile swala la lika. Basi akaendelea na masomo yake kule Australia. Akirudi bado tunamtania tu, maana ni walika yetu. Amekwenda kule na kisa hasa kilichofanya tumtanie sana, alikuwa na kigugumizi kweli kweli. Kigugumizi tena kibaya, yani hawezi kuzungumza maneno mawili ameshakuwa na kigugumizi. Maneno mawili amekuwa na kigugumizi. Alikuwa ni mzito kweli kweli wa kusema. Kwa hiyo akakaribisha utani mwingi sana tukimtania, kwa sababu ukimtania hawezi kujieleza tena. Hawezi kujieleza, maana atachukua labda nusu saa kutoa sentensi mbili tatu. Kwa hiyo tuishia kumcheka tu na kadhalika na kadhalika. Sasa alipokwenda Australia akarudi, tukaendelea kumtania tu kama anavyosema. Akaoa mke Irene, mama yetu hapa, mama askofu. Bado tuendelea kumtania tu kama mzetu bwana amekwenda huko, amerudi na degree mbili, tena amerudi na mke kutoka Australia. Bado tukacheka naye tukamtania tu. Lakini pindi alipowekwa wakfu kwa askofu, tani wetu hapo ndipo ulipoishia. Tukafunga midomo yetu kabisa, hapakuwa na utani wowote mpaka leo, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta kwa Bwana. Hivyo ndivyo ninavyomfahamu askofu wetu marehemu, Askofu Godfrey, hodari wa kazi kama wote ninyi mnavyofahamu tangu utoto wake. Ni mtu mwenye msimamo, mwenye msimamo, akishaweka msimamo hawezi kubadilika, na hasa kama ni msimamo wa kweli hutambandua hapo. Kiswahili cha sasa nasema kwamba piga huwa, huwezi kumuondoa kwenye msimamo wa kweli, kuitetea kweli. Mwadilifu tangu udogo wake, kwa macho yangu mimi ni shahidi, mwadilifu kweli kweli, mwaminifu kweli kweli tangu udogo wake mpaka hatua hii. Nimesema nitazungumza kwa kifupi, niombe yatoshe. Toshe tu. Mwadilifu wake. Ndio maana yeye aliendelea kuwapenda sana yatima, kwa sababu yeye alichimbukia kwenye uyatima. Anawajali sana wajane. Anawajali wajane. Anawajali wastaafu mpaka hivi leo. Sijui huko baadaye. Tunza sana wazee wetu waliostaafu, wajane, vipofu wetu na walemavu wa kila namna. Hata bubu amekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha jamii haiwaachi, yeye akiwa mstari wa mbele. Niishe kwa kusema kwamba alikuwa na msimamo usiotetereka penye kutetea haki. Alikuwa ni mwadilifu na mwaminifu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake na himidiwe.